tuje tutoe maoni hapa, tuelimishane, tuambiane ukweli. Sasa hii kulalamikia mzee Raila Odinga ati ajipange. Wao sio Azimio. Raila ako katika biashara. Anaunda duka lake la ODM. Ameanza kulifanya upya, kulirekesha kwenye soko lake. Anatafuta duka lake, anatafutia customer. Nyinyi mnalialia Raila uongozi. Raila uongozi ni kazi yenu. Raila hana nia ya uongozi Kenya. Raila kazi yake ni mwana biashara wa kisiasa. Asante habari ya wanambunge pia. Mimi ndio chairman wenu hapa, mpende msipende. Mkatae mkubali, mimi ndio chairman wenu. Na mimi kazi yangu kubwa hapa ni kuelimisha wanambunge, waeli mbunge letu da hapa Likoni, kuwapa elimu ya msingi na kuwaelekeza jinsi wananchi wanavyopelekwa na serikali inavyoongoza wananchi wake. Sasa mtaniruhusu nianze kwanza na hii swala la rais wa Kenya ya kwamba anaenda Japani kuchukua mkopo wa bilioni 160. Na aliahidi wananchi yeye katika uongozi wake ataenda kufanya nini? Kukopa. Sasa wananchi wanashindwa, inakuaje Ruto huko anakopa na maisha yanazidi kuwa magumu? Wacha niwaibie siri katika serikali inavyopeleka mambo yake. Serikali ya Kenya au wananchi wa Kenya, mnapochagua viongozi wenu, hawa viongozi kwanza uja kwenu wakauzia sera, na hizo sera wanapouzia wanawaonga pesa. Wanakupatia pesa ili ukampigie yule kiongozi kura. The moment ukiona kiongozi na anakuonga pesa ili umpigie kura, anakudanganya na pesa. Anapoingia katika mamlaka, nia yake huyo kiongozi ni kwenda kuiba rasilimali za nchi, sio kwenda kukuletea maendeleo. Na wananchi hapo wa Kenya nyote mnajua viongozi wote, si gavana, si seneta, si MCA, si president wa nchi pia, wote wakati wa kampeni walikuwa natoa pesa katika mambo ya sala ya kampeni. Walikuwa naonga wananchi wakati wa kampeni. Sasa leo hii wana viongozi mliowachagua hawakuenda kuwafanyia kazi. Manake walinunua kura zenu. Relax, wacheni kulia maisha mangumu ati mnakata ushuru, ati maisha yamepata. Tulieni hivyo hivyo. Kura mliuza kwa wanasiasa wa Kenya. Wewe unatarajia nini wakati unauza kura kwa mwanasiasa? Lazima aende aregeshe pesa zake wakati alikupatia kwa kampeni. Huo mtulie, mliuza kura zenu. Wacha kumlaumu Ruto, wacha kumlaumu gavana Mombasa, wacha kumlaumu Mishimboko. Kwanza Mishimboko alikuwa anatoa 200 200. Ruto alikuwa anabeba pesa na bahasha, akisema watu wa mama mboga, watu wa bodaboda. Gavana Mombasa alikuwa anatoa tenga moja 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 kwa wapiga kura. Wewe unatarajia nini mtu kama huyo akiingia katika serikali atakufanyia nini? Kazi yake akiingia ni kwenda kuiba tu. Kwenda kupora pesa, aregesha mali yake aliyopoteza wakati wa kampeni. Sasa wacheni kulalamika. Tuje tutoe maoni hapa, tuelimishane, tuambiane ukweli. Sasa hii kulalamikia mzee Raila Odinga ati ajipange. Wao sio Azimio. Raila ako katika biashara. Anaunda duka lake la ODM. Ameanza kulifanya upya, kulirekesha kwenye soko lake. Anatafuta duka lake, anatafutia customer. Nyinyi mnalialia Raila uongozi. Raila uongozi ni kazi yenu. Raila hana nia ya uongozi Kenya. Raila kazi yake ni mwana biashara wa kisiasa. Na anatafuta pesa na chama yake ya ODM. Chama ya ODM ni mali yake. Hakuna mtu anaweza kusema juu ya ODM kama si Raila Odinga. Kwa hivyo tunalalamika ati Raila Odinga tunaumia, mnaumia kwa nini na kina nani? Kwa sababu mnaambiwa Kenya ina pesa. Ruto sahi rais wa Kenya anatembea na gari ya milioni karibu 50. Mawaziri wanatembea na gari saidi ya milioni 50. Raila gari yake ni more than 40 million Kenya shillings. Alafu unakuja unaambiwa ati Kenya ina pesa. Wewe ni mjinga kiasi gani wewe? Hapa mzee hapa anajenga nyumba yake hoteli hapa Malindi, anajenga nyumba milioni nusu milioni. Na anakuambia Kenya ina pesa. Ruto akitembea nje anatembea na watu zaidi ya 400 na anakuambia nchi ina pesa. Waziri wa mbunge wa Kenya anakula karibu milioni moja na anakuambia nchi ina pesa. Bunge wetu Mishimboko amenua gari mpya more than 20 million Kenya shillings na anakuambia nchi ina pesa. Bunge wa Salasia Mnyazi hisi anaitwa Salasia amenua gari ya more than 40 million Lexus na anakuambia nchi ina pesa. Women rep wa Bomete anaitwa Linet Toto. Sasa anatembea na gari ya more than 40 million Kenya shillings na anakuambia nchi ina pesa. Wewe ndio mjinga mwananchi. Kura uliuza, relax, tulia. Wacha kulalamikia viongozi wa Kenya. Wakule mali yetu. Maana kura tuliuza tukawapatia. Wakatupa pesa tukapeana kura. Sasa sasa mlalamika mauchumi ati maisha Ruto anapanisha. Ruto panisha kila kitu. Kopa bandika wananchi wasikie raha. Kura waliuza. Wacheni kelele kupigia Ruto akule polepole bana. Wacheni kumpigia kelele. Wewe wakati uliongwa pesa za kampeni ulikula polepole bila fujo. Tena ulikuwa ambi rafiki yako umepewa ngapi na mwanasiasa? Ulikuwa unapewa chini ya maji naenda unakula peke yake polepole. Wacha Ruto pia kule polepole bila kelele. Tulieni. Wacheni kelele kusumbua Ruto. Wacheni kusumbua gavana Mombasa. Wacheni kusumbua Mishimboko. Wacheni kusumbua MCA wetu hapa. Mwacheni kabisa. Maana nimekuja kurali zenyewe wananchi, mtu akija na sera nzuri, akija na nia ya maendeleo. Sasa mimi nakaniambia nataka kuwa MC hapa. Mwezi kunichagua sababu sina pesa, sina kitu. Lakini mtu aje akija hapa geonga tenga sio amechaguliwa amekuwa MCA. Lakini mimi mtu mwenye sera nzuri kupeleka kule, nyenye hamwezi kumchagua. Sasa wale wanapoingia wenye pesa wanaenda kuvuna hela zao, wanaregesha pesa zao. Nyinyi mnakuja hapa kulalamika katika media.
Kama mnataka mabaliko katika nchi ya Kenya, wanasiasa wanapoleta pesa kuwaonga wakati wa kampeni, mnakataa. Unawarekesha na pesa zao. Lakini kama bado mtakuwa na mchukua pesa wanasiasa, usitarajie mabaliko katika nchi ya Kenya. Ya pili, nimeona Mheshimiwa Raila Molodinga analaumu bwana Martha Koome na huyu jaji anadadi kwa sababu ametoa ruli ya kwamba serikali inaweza endelea mambo ya IBC. Raila, wacha kutusesea sere bana. Haya mambo unajua navyoendeshwa. Nyinyi ndeni mkae na huyu mzee William Ruto, mkae chini muongee, mchague wale mnawataka marafiki zenu. Maana yake tukiambia sisi wananchi hakuna kitu tunaweza fanya. Nyinyi mkiamua mnatekeleza. Na Ruto naye usidanganywe na mtu, hakuna mtu anaweza kumzuia hapa. Ati asifanye mambo yake anayotaka. Sisi hapa tulilalamika Ruto asikae na Martha Koome wakazungumza. Si alika? Wakaongea mambo yao na wakapanga kila kitu. Kwanza Raila amesema Chebukati atakuwa chairman chief justice wetu kuelekea huko mbele. Na atakuwa. Na hakuna kitu tutafanya wewe. Ukiandamana unakula risasi, unazikwa na maisha yanaendelea. Eh. Kwani nini na kutuambia ni kweli jamaa, hakuna kudanganyana hapa. Ukisema oh asitaki unakula risasi, maisha yanaendelea na Kenya inasonga mbele. Sisi yetu ni hapa kuja kutoa hisia zetu hapa katika midi. Lakini pia kutoa hisia, muelewe mnatoa hisia gani. Maswala ya kulalamikia maendeleo tabia muache tafadhali. Muache kabisa kulalamikia viongozi. Muache hiyo. Muje muelimishe jamii jinsi ya kubadilika na jinsi ya kusonga mbele. Nimesikia mzee mmoja hapa anasema oh hawana pesa kulipia watoto shule, oh nyumba imewashinda kulipa, oh maisha yamewalemea. Na bado jamaa mtalia sana. Bado miaka 10. 10 good years ni mapema sana. Mwaka moja tu mnalia. Eh? Mnakuja mnaenjoy hiyo hapa. Ati Uhuru na Ruto ni maadia waelewani. Nani anakudanganya unabeba ujinga kiasi gani? Wale watu ni marafiki. Ruto aliweka Uhuru kwa kiti. Na mimi wanashangaa Ruto akitukana Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndiye aliweka William Ruto kwa kiti pale. Ndiye alimfanya president wa Kenya. Na Ruto anajua hilo na lazima waambie wananchi. Anajua mwenye alimfanya awe rais wa Kenya ni Uhuru Kenyatta. Anajua hilo. Lakini anaanganya Raila Molodinga, wewe njoo nitakupea kiti, lakini anajua rafiki yako wa karibu ni nani? Ni William Ruto, na akampatia kiti. Na akampatia watu wake wa Mlima Kenya. Na akampatia mpaka kila kitu, mpaka mashinani zote za serikali. Ruto akatolewa nje, akaambiwa nenda kule kufanya kampeni, nibaki na mzee hapa nisubishe yeye, serikali tuchukue. Na ndivyo jamaa anaendelea na serikali. Wewe unabaki kusema ati oh Uhuru alishindwa kupata ile kiti, oh Ruto alitubia. Ah, kuna Ruto aliiba. Yeye alipewa kiti na Uhuru Kenyatta, maana yake mkataba ulikuwa ushaandikwa. Utasikia bwana, na Waingereza na Wazungu. Wao wenyewe wa Kenya tulieni. Utasikia bwana. Nayo tu machacha sina mengi. Asanteni.